Tulipokea hii taarifa kwa masikitiko sana kwa sababu mtoto tulikuwa naye toka asubuhi siku ya Ijumaa mpaka jioni saa 10 tulipomruhusu kurudi nyumbani. Kwa hiyo hatukuamini kama ni yeye mpaka tulipoona kwenye vyombo vya habari. Tumepokea kwa mshtuko kwa sababu mtoto tulikuwa naye. Alafu sio hivyo tu, tumepokea kwa mshtuko kutokana na taarifa yenyewe kwamba ni baba ndio ambaye amehusika kumpigia mtoto, kumnyonga mpaka anakufa. Yani inilivyo haileti picha nzuri. Yani hatuwezi tukaamini kama baba ambaye ni mzazi wa huyo mtoto anampigia mtoto wake mpaka anakufa. Yani binafsi na staff nzima ya shule ya msingi Elerai hatujiamini mpaka sasa. Kwa kweli Shadia ni mtoto, sijui nisemaje, ni mtoto ambaye yuko smart. Nikisema smart, yuko smart darasani, yuko smart kwenye nidhamu, yuko smart kwenye mambo ya nje, ushirikiano na wenzie. Yani yuko vizuri kwa kweli. Yani tumeshtuka vile kuambiwa tu mama anasema mtoto alienda akachelewa. Yani alitakiwa tu amwamini. Binafsi kama sisi yani tunaamini kwamba kweli mtoto alikoenda alienda na akakuta kuna foleni ndio maana akachelewa. Lakini kwamba ni mtoto ambaye unaweza kumtuma alafu akaenda na shughuli zingine au asisikilize walimu. Yani binafsi kama mwalimu wake wa darasa, fimbo ya kwake mwenyewe, yani kwamba kuna kosa amelifanya, sijawahi mchapa. Nimemfundisha darasa la 6, nimemfundisha darasa la 7. Akichapwa fimbo na mwalimu, labda ni zile fimbo za jumla. Tunaomba serikali iendelee kutia mkazo. Yani sheria ichukuliwe kwa wale wote ambao wanafanya vitu kama hivyo ili tuweze kukomesha kwa sababu unaona vimekuwa vinaendelea sana. Kwa hiyo serikali ichukue mkazo na iweze kuwachukulia hatua watu wanaofanya vitu hivyo. Shadia kwanza pale shuleni alikuwa anajulikana kama Dr. Mariam. Nadhani watu mnamfahamu Dr. Mariam, yule daktari wa ECC wa watoto. Yule mtoto alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Mpaka ilifikia walimu wote wanamuita kwamba yeye ni daktari. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana kwa hapo baadaye. Kwanza darasani alikuwa vizuri. Hesabu, sayansi, Kiswahili. Yaani kwenye masomo alikuwa vizuri sana.